Kuna starehe moja, unaweza kufraia kila siku. Starehe raisi, unaweza kunanua kwa starehe yako. Starehe kwa wazazi na watoto. Cussons Imperial Leather Toilet Soap. Ni sabuni maalum, wema na taratibu na onyesha. Kwa wazazi na watoto, ngozi laini nyororo. Cussons Imperial Leather. Kila mtu unapenda povo yake laini nyororo. Safi yenye harufu nzuri. Cussons Imperial Leather. Ni starehe kidogo inadumu. Sana, sana, sana. Cussons Imperial Leather. Ni bei nafuu. Kwa kununua kila siku ni starehe.